chini ya Wizara yetu ya Viwanda na Biashara, taasisi yetu ya BRELA. Kwenye sisi sekta yetu, BRELA ndio lango la biashara. Ni taasisi muhimu sana kwa sababu inasaidia, ndio chanzo cha kuanzisha biashara. Ndio taasisi ambayo inahusika na usajili wa majina ya biashara, usajili wa makampuni, kutoa leseni za viwanda, kutoa zile leseni za kundi A. Kwa hiyo ndio lango la biashara kwenye sisi sekta yetu ya viwanda na biashara. Kwa nimekuja hapa BRELA, nimewapongeza kwa kazi nzuri ambayo inafanyika hapa. Nyie ni mashahidi. Kwenye kipindi cha miaka 5 nyuma, kupitia serikali ya awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mafanikio makubwa yamepatikana. BRELA imeweka mifumo ya kusajili biashara, vitu vinafanyika kwa njia ya kidijitali, lakini vile vile leseni zinaanza kufanyika kwa njia zimefanyika kwa njia ya kidijitali, jambo ambalo limesababisha biashara nyingi kuendelea kusajiliwa, leseni nyingi kuendelea kutolewa. Kwa hiyo kupitia mageuzi yao makubwa ya kidijitali, kazi kubwa sana imefanyika. Lakini vile vile BRELA wanaendelea na uelimishaji wa jamii na vile vile ukaguzi wa biashara pamoja na viwanda, kuhakikisha tunaleta ufanisi, lakini vile vile kuendelea kuweka mazingira wezeshi kabisa ya biashara. Lakini BRELA imekuwa na mafanikio makubwa sana, imeendelea kuboresha vyanzo vyake vya mapato, lakini wameongeza gawio lao kwa serikali vile vile. Kwenye kipindi cha miaka 5 wamechangia takriban bilioni 82. Kwa hiyo kazi kubwa na mapinduzi makubwa sana yamefanyika hapa BRELA, na tunaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu maono yake ndiyo ambayo yanapelekea mafanikio haya ambayo tunayaona kwenye sekta yetu hii ya viwanda na biashara. Nimezungumza na BRELA kwenye kikao chetu cha ndani na tumeongea mambo mengi ya kiutendaji ili kuboresha utendaji wa taasisi hii ili kuendelea kupata matokeo zaidi. Katika siku 100 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwenye kipindi hiki cha miaka 5, yapo mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameendelea kuyasitiza mara zote, ikiwemo ajira zile za vijana milioni 8 pamoja na mfuko maalum wa vijana kwa ajili ya kuendelea kuleta ajira. Lakini vile vile kupitia mipango yetu ya maendeleo, azma kuu ya serikali ikifikia 2050 ni kuweka uchumi ambao ni wa trilioni. Kwa hiyo mambo yote haya hayataweza kufikiwa kama tusipoendelea kuasisitiza BRELA kuongeza kuleta ubunifu na kuongeza ufanisi ili tuweze kufikia malengo ambayo yanatarajiwa. Tukiendelea kusajili biashara nyingi zaidi, viwanda vingi zaidi, basi tunaendelea kuleta matokeo ya mwisho kabisa kwenye ajira na maendeleo ya uchumi la taifa letu. Kwa hiyo tunawapongeza sana BRELA, lakini tumeshasisitizana kwenye vikao vya ndani juu ya ufanisi, weledi, kupenda kazi na kufanya kazi kwa maadili ili kuendelea kuleta matokeo kwa Watanzania. Asante sana. Tumepokea maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwanza kabisa nishukuru Mheshimiwa Waziri kututembelea. Na hii ni mara yake ya kwanza kufika BRELA, miongoni mwa taasisi ambazo ameanza kuzitembelea ambazo ziko chini ya wizara yake. Binafsi nimshukuru sana sababu amekuja, amejionea mwenyewe, ametembelea baadhi ya vitengo na kuona kitu gani ambacho tunafanya, ameangalia. Na bahati nzuri sisi hapa tunaenda kwa takwimu. Kwa hiyo ameona takwimu zinaongea zenyewe, tulipotoka, tulipo na tunakoelekea, na ushauri wake katika kuendelea kufanya maboresho zaidi ni wa msingi sana, kwa sababu BRELA operations zetu asilimia takriban zaidi ya 90 tunategemea mifumo. Bila mifumo hapa, mfumo ukitikisika kidogo, asubuhi unaweza kukuta hata wafanyakazi siku nzima wanakaa bila kufanya kazi yoyote. Lakini sasa ushauri wake sio tu pamoja na maboresho ya mifumo kwa maana systems, bali ni pamoja pia na miundo yetu sisi ndani ya taasisi, kuangalia pia watumishi wetu tunawajengea uwezo, ambao ndio kitu cha msingi sana. Kwa sababu bila kuwa na watumishi wenye uwezo, maana yake ni kwamba hata performance ya taasisi haiwezi kuwa nzuri. Lakini pia kuna maeneo mengine ambayo amesisitiza sana nidhamu na maadili ya watumishi wetu, kwamba watumishi pamoja na mambo yote, lakini lazima wawe na nidhamu kwenye shughuli zao za utendaji kazi, kwa sababu sisi asilimia kubwa ya wateja wetu, takriban zaidi ya 85% ya wateja wetu ni sekta binafsi. Sasa kama unahudumia sekta binafsi hataki kusikia kitu unamwambia njoo kesho, njoo sijui lini. Yeye anataka akiwa na shida yake basi apate solution immediate. Sasa na kwa vile sisi siku zote mtazamo wangu pia huwa naambia staff wangu kwamba
tuna save private sector. Private sector ni ya muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Hivyo mtu wa private sector awe treated tofauti kidogo, badala ya kuleta urasimu ambao wakati mwingine hauna tija na unapelekea malalamiko ya wateja wetu mtaani kwamba the way tunavyofanya ni tofauti na expectations zao.